Imba, kama hivyo hivyo unavyojua wewe. Afu jua nunda miss mind michezo hiyo hata kidogo yani. Oya wewe usiniambie hivyo babu. Mimi nimekutafuta kwa mashoga zako haupo, nimerudi nyumbani sikukuti alafu kile kibubu changu nimeweka pale chini ya kitanda hakina hela. Sikiza nikwambie, mimi mwenyewe nishachanganyikiwa, dawa za kuoga nishakunywa, dawa za kunywa nishaoga, afu niambie chochote. Mimi mwenyewe msela wewe, afu wewe usela nimekufundisha mimi, usiniletee mapigo hizo wewe. Hela sina. Hela au? Ah, si utubiri basi mambo ya kuzungumza bwana nunda bwana wewe. Nipe hela yangu babu, tuzungumze katika hela yangu, mazungumzo gani? Sikia nakupanga. Nakupa maelekezo. Anielekeze. Mimi kweli hela nimechukua. Maana kila nikipita kila sehemu mchiongo mchiongo mchiongo, najiuliza mchiongo ni nini kumbe tamthilia mpya inaonyeshwa Azam TV hiyo nakwambia 103. Hivi ninavyokuambia inaanza Jumamosi na Jumapili ndio leo na muda ndio utoe tukaangalie mchongo. Tuondoke babu.